Kenya na Uganda sana kuna utaga wana kuwaga na kasi kwenye mambo haya. Jay Dee kwa kuanzisha kitu mahili ni kitu ambacho ni eneo lingine na kupata hela kwa wasanii ambayo mara nyingi tunaita endorsement or product placement. Na Jay Dee kuanzisha hii kitu ni furaha sana. Kama kampuni Rosa Soul iko kazi na msanii ambaye tutamwangalia, mmoja wa wasanii ambao tutaangalia kwa mwaka 2000 na kuna ameshiriki kimataifa lakini kumeendeleza zaidi kwenye eneo tofauti tofauti. Ni wakati wake kupanda kama Nigeria, Angola, Niger, Tanzania, lakini vile vile global, meaning US na Europe. Kama tulivyoona product ya alikuwa kwenye mwaka na kale, focus yetu ya wasanii 2011, mmoja wetu kwa Jay Dee. Kwa juhudi yake ambayo tunaona, yuko tayari kuelekea pale, na tutakuwa tunafanya naye kazi kwa karibu sana. Congratulations, JD, and looking forward to working in 2011. Yes. Imradi huu wa maji. Na maana maji ni
jina lake lilitumika na Mohamed, kampuni ya Mohamed, ama ni vipi? Na kama limetumika labda amelipwa na kama hiyo. Nafikiri yeye tuongelea album, mimi tuongelea maji. Obviously, nishaona kitu kama hiki, lazima kuna makubaliano na makubaliano hayo lazima yatakuwa na faida kwa pande zote mbili. Lakini kwenye suala la maji haya ya Jay Dee ambayo yanatengenezwa na Mohamed Enterprises, kiukweli mimi nachukua fursa hii kumshukuru sana Mohamed Enterprises mwenyewe kwa sababu alionyesha nia ya kutaka kufanya kazi na Jay Dee, japokuwa walikuwa hawajui watafanya kitu gani. Mohamed ndiye huwa sio msambazaji wa mziki, ni muuzaji wa nafaka, muuzaji wa vyakula, muuzaji wa bidhaa kama hizi food supplements na kadhalika. Kwa hiyo kwa kipindi kirefu walikuwa wanaongea ni biashara gani wanaweza kushirikiana ili yeye kama mtu mwenye viwanda aone namna ya kumsaidia huyu kama msanii, na mwisho wake ndio ikajiri wazo. Wakaamua kubaini uyachukue bidhaa yake, uyachukue jina lake, wapate kitoke kile kwenye soko, na kila mmoja atapata manufaa katika soko. So I don't know what I'm saying, but I'm not going to be able to afford it. Swali nalouliza ni kuhusiana na msosi. Dada Jide, pale kwetu sinza kwa lemi ndo upata ama au? Pale ya kwa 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 kwa